pesa. Mimi mwenyewe mtafutaji na nina hela. Kwa hiyo mimi nahitaji tu mwanamume. Kwa hiyo sihitaji mwanamume ambaye yani mimi yoyote. Mtu ambaye atakayenisikia, atakayeniona kwenye mitandao ya kijamii, nahitaji mwanaume kuanzia miaka 20 mpaka miaka 100. Sichagui awe Mkristo wala Muislamu, sichagui maskini wala tajiri, mradi pate mume. Hey, majina yako naitwa nani dada? Naitwa Nai. Baby Nai, alafu una jina zuri sana kweli. Asante, nashukuru. Sasa naendelea kutafuta kazi yangu. Haya dada.